kwa sababu sisi ndio tumezaliwa huko na tukaishi maisha hayo na tukafundishwa. Sasa labda nataka tuongelee hapa sasa kwenye namna ambavyo tulianza kuchange kutoka huko. Kwa nini tuliamua kubadilisha haya maisha? Kwa nini tubadili maisha? Japo kwa hiyo tukisema tuongelee historia ya maisha yangu ya tunayoishi hayo, hatuwezi kumaliza sasa hivi. Kwa nini niliamua kutoka kwenye hayo maisha? Mimi niliamua kuchange kutoka kwenye uchawi kwa sababu unajua wachawi wanapona akili timamu. Yaani hapa Tabora sio mchawi yote anayenisikiza, sio kijana, sio mzee, wajinga. Kwa sababu kuna kikao ambacho niwapelekea mjadala wangu mimi. Nawaambia bana huku mimi nimekaa siku. Na bado huku mimi sijaje kujifunza kwa sababu naelewa nimekuja kujiunga nifanye kazi. Sasa mwisho wa siku maisha yangu yanaelekea wapi? Na mimi nataka nipate hela. Nataka kupata hela. Anambia basi ni sawa, inawezekana kupata hela. Kwa njia gani sasa ndo akaanza kuniambia masuala ya kafara. Wakanitajia kafara sikataki yani kama tatu hivi. Kafara ya kutoa kizazi changu au kafara ya mtoto wangu nitakayempata mtoto wa kwanza. Au kafara ya mke ambaye nitakuja nimchukue nimuoe yani siku yoyote. Nikaona hapa nikasema au nitoe mke. Yes, kama kawaida ni siku nyingine kama ambavyo tunafahamu kwenye muda na wasaa kama huu tunapata nafasi ya kuweza kusikiliza kipindi cha ushuhuda. Na kama ambavyo nilikwambia kwa mwaka huu tutakuwa na shuhuda mpya na zaidi ya yote ninaye kijana hapa, lakini si mara yake ya kwanza, tulishawahi kumsikia na ni mtumishi kwa ujumla. Aliwahi kuja katika studio hizi akatoa ushuhuda wake na hatimaye tukasema endapo tukipata muda wa kuendeleza tutakuja kumsikia zaidi katika mlengo huu akiendelea kutufahamisha juu ya kila ambacho aliona kama mapito, lakini baada ya hapo kuona uweza wa nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ninaye hapa na natamani pengine hajitambulisha anaitwa nani, kwa sababu ni mtu mzima atajisemea na baada ya hapo tutaweza kuendelea. Na zaidi ya yote ni sema kama una ushuhuda unaweza kunitafuta kupitia namba 0689114544. Hiyo ni namba ya kwangu binafsi, lakini na yeye hapa nitampa nafasi ya kuweza kutaja namba yake. Pengine unaweza kuwa na swali la kumuuliza ama kumtumia ujumbe wako mfupi ama kumtakia heri yoyote katika yale ambayo pengine utaenda kuyasikia. Karibu sana mtumishi, tuambie unaitwa nani kwanza. Asante. Kwa majina naitwa Kefa Josephu, kwa jina maarufu naitwa DMK ama DJ Kefa, lakini sasa hivi wanapenda kuniita mjili Kefa. Napatikana mkoa wa Tabora, mtaa wa Kanyenye. Ninapotamka DJ Kefa wengi wananifahamu, wasio ambao hawanifahamu mimi ndio mimi. Bila shaka kuna watu ambao mpaka muda huu hii sauti wakisikia wanajua kwamba huyu ni fulani. Tunataka tufahamu leo unataka utupitishe kwenye ushuhuda kwenye mlengo gani, kwa sababu kipindi kile utuachia sehemu fulani hivi. Tuambie muda huu vipi? Aha. Wewe unaona ushuhuda kama ni mwendelezo, kwa maana ilikuwa ni mwaka 2022 tumeshaye kuzungumzia kuhusu uchawi kutoka Mwanza hadi Tabora. Sasa tulielezea habari kutoka Mwanza, lakini habari za Tabora hatukuzigusa sana kwa sababu kutokana na muda na majukumu mengine. Lakini Mungu leo ametubariki, tumefika tena kwenye studio hizi kwa ajili ya kuendeleza ushuhuda. Mawasiliano yangu 0678915220. Okay, sawa. Sasa kwa muda huu tunatamani msikilizaji ambaye anakusikiliza muda huu uweze kumpitisha moja kwa moja kwenye ushuhuda ambao umeuandaa kwa ajili yake. Karibu sana, na mimi nikupe nafasi, nitarudi baadaye kidogo. Karibu sana. Hii ni yani ni kitu ambacho nimekipitia, ni nilikiishi. Mimi nitaendeleza kusema kwamba yani nianzie tu kwamba kwenye maisha ya mkoa wa Tabora, kwa namna ambavyo maisha ambavyo nilivyoanzia.
Umeona? Kama wasikilizaji washa kusikiliza patuani ya mwaka 2022, walipoishia wanakumbuka. Lakini kwa ambao hawakuweza kukumbuka, kuna baadhi ya matukio yanatokana na patikia ili waweze kuelewa. Kwa Tabora mimi nimeishi mpaka sasa hivi ni miaka kama 7. Lakini nimeishi mwaka mmoja wa kwanza ambao nilielezea ule kwenye patuani ile. Hapa tutaongelea maisha sasa ambao nimeyapitia hapo ambao sikoweza kuielezea kwa hapa Tabora. Kwa maisha ya kichawi Tabora mimi nimeishi sio chini ya miezi 6. Miezi 6 na mtu ambaye alinipeleka kule nitamweka kwenye mabano siwezi kumtaja, lakini naweza nikataja tu maeneo ni wapi. Kuna sempa nini? Siwezi kumtaja jina, na yule mama tele kashafariki. Yule mama ndo aliniingiza kwenye chama fulani. Kwa sababu sikuwa amekusema alinifunza, no hapana. Mimi nimefundishiwa kule Mwanza yani. Kwa hiyo mimi kuhusu dawa uwezo kandanganya kitu chochote. Yani unapoongelea uchawi ni miti, yani ni miti fulani baina miti fulani kuichanganya ili upate kitu fulani. Tabora nikatafuta washirika ambao nitaweza kuendeleza nao nilipotoka kule Mwanza. Nimefika hapa Tabora kufanya research zangu, kambi za wachawi asilimia kubwa nikaja nikaipata ambao nilipenda mimi, yani wenye sheria kali. Nikawapata kule ambao kidogo sheria zao kama nilizielewa, tukaenda nao. Issue ya kwanza ambao mtihani wa kwanza ulionipa wale pale, kwanza ilikuwa ni mtihani wa kitoto sana. Ndio nikaanza kudharau kwamba Tabora mbona hamna chawi kama wanaleta masiara. Wanalipa mtihani moja kwenda Kazima, kuna sehemu fulani kuna daraja hivi wanaopitaga huko na lielewe daraja. Kuna watu walikuwa wanahitajika damu zao za mtoto mchanga na mtu mzima kidogo, na walihitaji kama lita 2 hivi. Alafu nikauliza, baada hapo tunapanda ama vipi? Wakanambia hapo tulikuangalia tu mtihani wako. Nikaangalia hapana. Mimi kwenye haya nishavuka. Mimi ninachotaka kama nafanya kitu nipande. Nahitaji manyota uchawini huko, sio hapo muendelee mimi kunibakisha hapa. Wakani cancel. Wakasema yani wakanitoa kabisa kwenye kundi lao. Yani kama nikiwa nimetengeneza baina yao na mimi kama vita fulani. Kipindi hicho naishi kwetu kwa bibi yangu hapo, kwa mzee. Hii nisho kumbuka nilikuwa naifanya yani nyumbani wote hawafahamu. Kwa sababu mimi nimetoka kwenye familia ya kilokole, sema sisi ni ambao tuliasi kipindi hicho. Na bado niwape tahadhari jamani, nayo ongea haya sio ndo nayowafanya. Natoa ushuhuda ya maisha ambayo nilishawahi kuyapitia. Sio kwa mnaongea hapo mmeshajisoma kwamba kumbe na mtu fulani moja mbili tu, hapa naongelea ushuhuda ya maisha yaliyopita. Umeona? Kwa hiyo nyumbani walikuwa hawajui kwamba mimi nipo kwenye chama la kichawi. Tena hapo usema kwamba chama la kichawi, yani chama la kichawi sio hawa ambao wanalisilisi vimikoba alafu wanakuja kusumbua mtaani. Yaani unapoongelea uchawi ni sisi ambao tumechanganya dawa sisi wenyewe tukaelekezwa kifanya moja mbili tatu unapata kitu hiki hapa. Naomba unielewe mtangazaji. Kwa hiyo nikatoka, nilikuwa nimetengeneza beef baina yangu na wale watu. Wakawa wananifuata kunitest, lakini asilimia kubwa wakawa wamefeli. Wakanifuata kwa ustaarabu sana. Kunaambia bwana Kefa, tunahitaji tufanye mazungumzo na wewe. Nikauliza lini? Wakanambia Ijumaa saa 8 usiku. Tulikusanyika kutoka sehemu mbalimbali sana. Na tukukusanyika kule kuna kiwanja fulani siwezi kukitaja. Tulikusanyika pale kutoka vijiji jirani, wengine walitokea mbali tu sana mikoani, na sio tu kwa ajili yangu, bali kulikuwa na kikao cha mambo mengi, umeona, cha watu fulani, kuna ambao walikuwa naingizwa, wengine walikuwa naapishwa, na mimi swali langu likiweko pale. Wakaniambia nielezee kero zangu. Mimi nikamwambia bana, mimi shida yangu sio kutesiwa kwa ajili ya lita 2 za damu za mchanga na mtu mzima fulani hivi. Nikamwambia hapana, mimi ninachohitaji kama nafanya hivyo nipande age. Kuna mzee mmoja siwezi kumtaja jina, alitokea Shinyanga. Na aliniuliza, waliulizwa wale watu kama huyu kijana mnamfahamu vizuri? Wakasema hapana, tumfahamu kwa sababu hata kwetu kajiunga sio muda mrefu sana. Huyu kijana mnavyomchukulia nyinyi na hizo mnazompa hizo hiyo mitano mnaweza kumpa, tayari kashafuzu muda sana. Kwa kama mnaweza kumpa daraja tofauti na hilo ambalo nataka kwenda kumtest nyinyi, mpeni mtihani mwingine. Yule mkubwa pala akasema basi hilo limepitika, wakaendelea na watu wengine. Kile kikao kikiwa kimeisha, siku ya kwanza ikapita, ya pili ikapita, kama wiki nzima ikapita. Kwa namna yetu ambayo kuna ishara zetu ambazo tunaweza kuitana labda emergency tunasema. Kwa hiyo tukao tumeitana baada kama wiki, yani kama wiki moja mbele yani. Tukakusanyika pale kwenye chama letu ambalo achana na mkusanyiko kama mkutano fulani. Yani sehemu usika kule, nilikuwa nimefika pale, ilikuwa ni usiku sana umeenda. Pale nyumbani kwa bibi yangu nilikuwa naishi na vijana wengi sana. Sanamu na kutoka ilikuwa ni issue, lakini mimi nilichokifanya nilitaka nitumie muda mchache sana. Yule kama niliacha mwili, kama mnanielewa vizuri sana. Wachawi kama wanaosikiliza muda huu, namna kuacha mwili wananielewa vizuri sana. Niliacha mwili nikatoka, lakini kuna kijana nimwambia kwamba wasiniamshe. Mimi nikaondoka nikaenda kule. Na kile kikao nilikuwa cha ghafla sana. Kikao chenyewe ilikuwa naenda kupewa kama usimamizi wa mkoa wa Tabora wa vijana ambao ni kundi la vijana la wachawi. Nikapewa kuwa msimamizi. Kwa kuwa mimi nilikuwa nimeacha mwili huko na tulikuwa tunalala wengi, nikaotaka niwahi. Kuna vitu fulani kifanyiwa, siwezi kuamka, nizekaa jumla tena. Nikawahi kurudi, nikawa tena nishapishwa pale,
vitu fulani simple simple sana au mtangazaji unataka nivitaje. Ikishachanganywa ile pale, kila kitu kimechanganywa, unakuja kupewa katikati ya uwanja na mafiga yanalia haya ambao sasa hivi watu wanatumia gesi, sijui kama utanielewa, wanatumia gesi, wanatumia majiko ya kawaida, mafiga yanakuwa matatu haya. Muona wanao kuapisha na kaa kwa yale mawe. Alafu unakaa katikati, alafu inakuwa ni katikati ya uwanja na yale mawe yanawekwa katikati, wewe unakaa katikati, alafu yale mafiga ndio wanakaa wanao kuapisha. Niliomba wanifanyie chap kwa sababu mimi nilikuwa nimeacha mwili. Wakanifanyia, nilikuwa amenipa ilizi langu moja tu, yani naweka kiunoni pa. Umeona kama liulinzi fani na kuwa na kama mamlaka fani, yani kama kitambulisho kwa vijana kwamba mimi ndio mkubwa wao. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nimerudi nyumbani, nilikuwa nikipindi French ya masika. Nimeamka asubuhi, bibi ananiamsha, nilikuwa tuelekee Malolo kwa sababu tunalimia Malolo kule. Umeona? Da. Ile siku sio siri, aliniamsha sana bibi yangu, nilikuwa nimechoka sana. Nikaamka nikamwambia bah, bibi mimi ajisikie fresh. Wale hizi insho ilikuwa waelewi, nazipiga mwenye kimya kimya kwa sababu hizo insho wangezijua iwezekana ingekuwa mambo mengine kabisa. Nikajitahidi hivi nikaenda shambani, nimefika shambani nimepiga piga kazi, lakini kuna vitu kwa ni rudi kwa ajili ya kufanya huko nyumbani, yani mazingira yangu ya mimi mwenyewe binafsi sasa tofauti na ya kule kwa mambo ya kishirikina. Nimetoka kule kwa mida kama saa 6 mchana, nikarudi home nikakuta nyumbani wamepika ambayo kwa mebaki nikala, nikaenda kutafuta 100-200 hizi za kwa ajili ya matumizi yangu mimi mwenyewe. Maisha yakaendelea kawaida kama miezi kadhaa hivi, kama miwili hivi. Kule nilikuwa kama nikuripoti tu na mambo madogo madogo yanafanyika. Mimi matukio yangu makubwa nikihadisia niliyofanya hapa Tabora sio kidogo, ni matukio fulani hivi ambayo yani da, mimi nisha kumfunga mtu nyota mtangazaji kwa biashara yake na biashara akafunga. Sema mimi siwezi kumtaja kwa sababu nikawa kama nimetengeneza uhasama. Na yule mtu alileta dharau, yani kuna kazi nilipaswa kufanya, kupalilia kwake. Baada kulipa hela yangu yote, akawa amenipa hela nusu. Na nikiwa nikifuata hela kwake, sometime ananifukea, anitukana, ananichukulia easy simple. Nilikuwa sina hela hata 100, yani kuipata tu 10,000 ni mtihani kwangu. Umeona? Sasa nikaenda nikamwambia mkubwa wangu, bana mimi kuna 1, 2, 3, akasema hasa mambo ya kijamii mbona ni ya kawaida sana, achana naye. Ile achana naye na mimi nikiangalia kuna namna fulani, kuna nguvu zangu ambazo nilizokuwa nazo za kuweza naweza kumudu mimi yule. Kwanza kabla ya kufanya nienda kumtesti vipi na yeye yupo vizuri, nisiye nikaenda kichokicho nikaingia nikatoka bila kitu. Ah, nikaenda hivi babu nikakuta mweupe hana kitu babu. Sasa mbona hana kitu huyu? Alikuwa na biashara duka fulani hivi kubwa sana. Siwezi kutaja ilikuwa mazingira gani. Nikampa kama siku 2, nikamfuata mchana nikamwambia bana blaza naomba unipe erangu, na kama nasikia hapa kwamba kuna mtu fulani anisha kumfanyisha kazi nikamdhulumu, basi yeye ndo anakuwa anajua kwamba kumbe aliyefanyaga hivi ni mtu fulani. Sina nipata mtangazaji eh? Kwa hiyo nikawa nimempa kama siku 2-3 hivi, nikamwambiaje bana mimi nahitaji erangu, sitaji ugomvi na wewe. Akasemaje bana mimi kazi uliyoifanya kazi yenyewe ilikuwa ndogo, hela niliyokupa inafanyaje inatosha. Nikamwambia basi sawa, kama uwezi mimi kunipa haina no. Siku ya tatu nikamfuata, nimeja amana yangu. Kanambia dogo, sitaji tutema kukuona hapa kwangu. Nikamwambia sio shida. Nikaondoka, nikalala siku ya pili. Ya tatu nikalala. Siku inayofuata bro, kitu ambacho nilichokifanya, kama ni luksa nataka nikitaje, ambacho nilichokifanya, sawa luksa, lakini ni namna ambayo na wengine wakifanya na mtu anafungwa kama kawaida. Kama ni biashara, yani ata, yani labda huko mbele nitaelezea namna mtu akufungua kama nataka na yeye, kama maisha nataka tena yarudi. Kuna namna, yani tena simple sana. Kama nataka mimi nihitaje namna kumfunga mtu inawezekana, simple kabisa. Hiyo ngoja tuitunze. Yule mtu alianza taratibu, alikuwa anafanya kazi takribani kama watu kama 5. Wa kwanza katoka, nikaona tayari hapa dawa yangu ishaanza kufanya kazi. Wa pili akatoka, wakabaki watatu. Mimi nafurahi kwamba tayari wanapopunguza wafanyakazi maana yake tayari kashaanza kuishiwa. Tatu nikamfuata yule kijana alikuwa anaelekea kwao. Mbona naona wafanyakazi mnapungua pale, shida ni nini? Akasema bana da, yule bwana bosi anazingua sasa hivi kutulipa mishahara, imekuwa ni issue sana. Yaani mimi kama mimi namdai hela kadhaa mpaka sasa hivi imekuwa hivi, lakini imekuwa ni usumbufu. Mwisho wa siku alibaki yeye na mke wake wanauza. Mwisho wa siku akawa anabaki mke wake yeye, naona anaenda kufanya kazi za kawaida. Alikuwa na gari akauza, akabaki na basikeli. Mwisho wa siku basikeli hamna, nadaiwa pango la nyumba, bado waleseni wakija hapo, mambo ya ushuru sio nini. Mwisho wa siku lile duka lilifungwa. Sina nipata vizuri. Sema tu sina namna kutaja hapa, ila ningetaja. Kwa kwanza najua tu hata nikisema mimi nitaje, labda sana sana kutengeneza uhasama. Ila kunifanya kitu chochote kwa hata cha nguvu, hata kwa nguvu ya giza mimi huyo haniwezi. Hata chembe tu, kwa kuwa ni maisha ambayo niliamua kutoka niishi kwenye maisha mengine yenye nguvu zaidi ya hivyo vitu ambayo niamini mara ya kwanza ndio nini? Ndio nguvu. Ni ndio maana niliishi, lakini baada ya kubaini kwamba huku hamna nguvu yote, kwenye nguvu ni huku. Ndio napobaisha sasa hivi. Ndio maana hata yeye akisema atumie nguvu ambazo zilizo na zamani si ni nguvu, na kumbe hamna nguvu, hata sasa hivi nikisema mimi nitaji, hawezi akanifuata.
Laba nifate kwa kumapanga sawa. Kwa kumapanga sawa. Sio kwa daa. Kwa dawa zinagongana na Yesu. Huko tutafika. Yeye ni wape namna kwa nini nilihangaika zamani na 500 mpaka na 100 mpaka nikapalilia alafu bado hapo ni nani? Ni msimamizi wa chai Tabora na bado sina hela. Hivi unanielewa? Ni kiongozi wa chai vijana Tabora. Ila sina hela. Unajua sisi tuna nguvu tulikuwa na kipindi tulikuwa na uwezo kwenda hata benki, kwenda kwenye maduka makubwa. Ila ukaisha hela kuishika shika ni usitoe. Hivi unajua kwa nini hela unaweza kaichezea na usibebe? Umeshakaa ukalifikiriaga hilo? Bado. Hela ina uchawi zaidi ya uchawi ambao tunaofikiria sisi. Siku tukipata muda tutaielezea pesa kwa nini huwezi kuiiba kwa njia ya kishirikina. Ila unaweza kaiba hiyo hela kwa kutumia mtu ambaye anafanya labda kazi humo. Ila mwisho wa siku utamharibia kazi. Unanipata mtumishi vizuri? Ila pesa kama pesa unaweza kuichezea na kuiacha. Samaa, naomba niwapitishe sehemu ndogo sana. Mchawi akiingia kwa mtu, kwa nini mwisho wa siku anaweza kuchukua wemba akamchanya chanja mtu alafu akatoka? Kwa nini asibebe hela? Ndio raha yake. Hawezi kubeba hela hata kama kuna mamilioni atashika shika. Na yeye wake ananuka shida, ila hela hawezi kuibeba. Sasa kwa hasira ndo anachukua tu wembe na kuchanja chanja kwenye makalio, hasira yake inaisha. Hawa nakulalia na kugeuza. Sisi tumewafanya sana watu vigoda babu. Kuwafanya watu stuli, kuwafanya meza. Kwa hasira yani wewe na hela una mtu unamshusha kitandani. Unamfanya kama fisi unamchezea chezea kwa sababu huwezi kubeba hela sasa ndo zinaishia kama hivyo mtu kilala asubuhi umechoka. Kuna watu ambao sisi tumesha kuwageuzaga. Mtu unakuta umelala umeangalia kazi kazi na mko umeangalia huku. Ulipolalia unakuta sio. Ndio ujiulize kwa mulege unkubini ngita sawa. Jiulize kwenye kichwa imekuwa kwenye miguu. Hizo kazi tulikuwa tunazifanya sisi. Yaani ndio fly one ndio fly yetu. Hamna lolote la maana. Ndio maana nasemaga wacheni wapumbavu hawana akili. Kwa sababu tumesha toka kulituliaona. Nitafutie tajiri yani tajiri afu mchawi. Kuna watu ambao tu hapa tuseme hapa yani Tabora. Baada ya mimi kufanya kwa muda fulani ule, kuna vijana wengi sana kuliko wazee kwa mambo waliojiwekeza hapa. Na wengi Tabora kuja kufanya tafiti wamelisishwa mikoba. Sasa hao waliofundishwa, hao wanalia waliopewa mikoba ni tofauti na sisi ambao tulielekezwa kwamba chimba hapa. Umeona ukalili mti huu na ukalili. Na huu umeona unaitwaje fulani. Na huu unaitwaje unaitwa hivi. Na huu hapo umepona. Na sehemu fulani unapajua ukifanya moja mbili tatu hivi. Ndio maana kuna watu watazaliwa paka watakufa atakufunga ndoa hawawezi. Sina nipata vizuri. Watafanya biashara na biashara lakini hawatatoboa. Kwa sababu tukishaharibu hatukufikirii tena kukutoa kwenye matatizo uliotolewa kuingiza. Kuna vitu ambavyo kwa mfano labda niongelee ukimwi unatengenezwa, kuna ukimwi kama ukimwi na kuna ukimwi wa kutengenezwa kwa njia ya giza. Kuna namna yake ya kutengeneza. Kama ukitaka tuadisie namna kutengeneza tunasema kuna kansa ya kutengeneza. Achana hizi kansa labda ni mpango wa Mungu ni magonjwa kama magonjwa lakini kuna kansa ya kutengeneza. Kuna magonjwa mengi ya kutengeneza lakini siku kama itahitajika tuyataje namna kuyatengeneza hayo magonjwa nitasema. Ukisema leo tuyaongelea hayo magonjwa yanatengenezwaje kwa nguvu za kishirikina tutasema. Ndio maana mimi nashangaa sana kuja Tabora kwa vijana ambao walikuwa wananichukulia mimi wakuja sina hela wananidharau. Wana na vidada vyao wanavyopewa na bibi zao hawa wanatuchukulia kama sisi yani hatuko sawa hatuna akili timamu. Sema tuwezi kujionesha. Tuliwaruhusu watudharau wafanye wanachokitaka. Lakini mmoja mmoja alikuwa akija kwa nguvu alizokuwa nazo yeye anarudisha majeshi. Kwamba hapo nilipo test hapafai. Moto wake ni fire sio gas ni shoti za umeme kabisa. Ila mwisho wa siku nikaanza kuonesha adabu kwa mmoja mmoja. Spendi kuua, tulitaka tuue. Ila na shukuru Mungu, nilikuwa nazikwepa, wanafanya wengine. Sema na mimi hizo dhambi nizishiriki kwa sababu nilikuwa natoa ruksa mimi kwa vijana. Sio kila ajali unayoiona kwenye magari inatokea kwamba ni mpango wa Mungu au ni ajali tu au driver alikuwa ni mzembe. Hapana. Kuna wakati damu inahitajika sehemu fulani ikafanya mambo fulani. Unajua gari inaweza kuwa na watu hata watu 50, 80 lakini akawaponza mtu mmoja tu anayetafutwa mle. Wakikosa kabisa namna kwamba ya kumchomoa yule mtu aliyokuepo na damu inahitajika kwa wakati. Alafu huyo mtu alipo kwenye safari wako lazima wapindue gari zima kwa ajili ya kupata damu ya mtu mmoja. Ikafanya kazi kwa wakati. Na mimi kuonesha umaili wangu wa kazi kwamba nipeleke kitu nilichoagiza kwa wakati, damu labda ya mtu fulani ifike kwa wakati. Siwezi kusubiri wewe mpaka ushuke. Wewe ni nani na nguvu za kuweza kupindua gari nikapata damu yako kwa wakati? Kuna vitu vingi sana ambavyo watu hawajui kwenye maisha. Kwa macho ya kawaida, ya kawaida ya kuona hivi, wanaona maisha yako sawa. Lakini mtangazaji wewe nikikupa kuna kitu nikisema nikuelekeze ufanye sasa hivi. Uone yanayofanyika hata mimi hapa utapata nafasi ya kunioji. Yanayopita mbele yako hapa. Hao hapo babani uweke pale upite, hupiti wewe. Watakuona watu mwehu. Utakuwa unakwepa na vitu ambavyo wewe unakwepa nini? Huyu mbona anakimbia anakimbia nini? Mshukuru Mungu watu hivi hivyo. Uvioni. Dakika moja ni kubwa. Tunakuwekea hapo kwenye paja lako la uso. Hilo ni jicho la tatu. Tunakupachika afu nikupeleke pale barabarani. Ukimudu dakika 10 ujawa chizi wewe na watu wakushangaa kushika kamba. Basi wewe nitakufa mimi ukiwa unaniona mimi. Kwa hiyo nikwambie kitu. Nisikwambie wewe kitu, niwaambie wanaonisikiliza kwamba
Tabora kweli wachawi wapo, lakini wapo wachawi wadogo wadogo. Kuna sehemu ambapo kuna uchawi ambapo mimi napo uaminia. Watu wakiambiwa Sumbawanga napoogopa Sumbawanga hamna uchawi wote. Kuna kule ndo kuna ka uchawi yani. Lakini ukiongelea Mwanza uchawi, kule ndo kuna ka uchawi kidogo. Ukiongelea Shinyanga, Shinyanga pale ndo ikulu ya wachawi. Ila sasa sio Shinyanga mjini. Kuna sehemu sema jina lake nikitamka hapa watu watasema natukana. Hilo ni tusi kabisa jina lake, yani nikisema nitakuwa kama natukana, lakini wanaopajua wanaelewa. Pale kugeuziwa njia sio kazi. Njia unaona inaelekea huku, sema kuna issue si nitoe kidogo hapa kwa kuwa niliwafanyia mimi, labda niseme tu kidogo sababu haiwezi kuzuru. Naweza nikamtaja mpaka na jina huyo msika aliyokuepo nilifanya mimi hapa Tabora. Mlimani kule kwenye kuna vijana walikuwa wameenda kuigiza mlimani. Walikuwa wameenda kushoot movie. Muda wa kurudi umeshacheza mlimani kwa unacheza movie ya kichawi. Ah, wako wamenikumbusha mpaka kama ananikumbusha mazingira yangu kabisa wanacheza movie ya kichawi. Wenyewe wanachukulia hivyo lakini mimi kuna vitu kabisa naona ah, mbona kama ananipa motisha? Ah, vipi? Nikasema haina noma. Muda wa kurudi. Nakumbuka ilikuwa ni mida kama saa 12. Nikawapoteza njia. Kule Iskanda kwa kule juu kule mlimani walipotea njia. Walikuwa wamejipaka maunga unga, hata muda wa kuoga walikosa, walikuwa wameenda kucheza movie ya kichawi na mimi nikiwemo kwenye ile movie. Sina nipata vizuri lakini nikawapoteza njia. Kila njia wanaoenda wanajikuta wanaenda mlimani, narudi mlimani. Kila unapoenda mimi nacheka, tunamwe naunga nao, unafikiri tumepotea wote. Tunaenda kila unapoenda unajikuta umerudi mlimani. Kila unapo unajua kinachofanyika hapa ni kitu gani babu? Bado. Au tukitaje? Hicho kinaitwa ni kiini cha macho. Unapotaka kwenda kumbe ndio unaporudi. Hiyo dawa kuna unachukua na ichanganya, alafu baada hapo unaiweka sehemu inakuwa ndani na inatumika wakati wote unaotaka wewe. Mimi kwa nini siwe kazi? Kwa hiyo mdo msosi mimi kawatilia kwenye mboga. Bana hapa shughuli, nataka shughuli leo, ipo shughuli kweli. Leo mjini tunafika saa 2 hapa. Ambapo mjini kutoka pale kufika hapa kwa miguu umechelewa sana ni nusu saa. Nikamwambiaje hebu njoni. Hapo unajua cha kufanya kitu gani? Hatuendi mjini, tunaenda mlimani. Wakawa wamepanika, wakasema tunarudije mlimani wakati kwa tunapoenda tunarudi mlimani. Kwambia ah, nisikilizeni mimi. Twendeni mlimani. Baada kuenda mlimani ndo tushuke. Wakasema acha masiara wewe. Wapo ambao waliniunga mkono, wapo waliobisha. Walioungana mimi mkono waliobisha ni wachache. Walipoona kwamba waliogemea upande wangu ni wengi, na wengi wangaliunga. Mlimani ndo naona mbele ndo tunaelekea mlimani, kumbe ndo tunaenda town. Kufika sehemu ndo tunaziona nyumba zile pale, karibia na Skanda pale. Wakanambiaje mbona ndoa tumejikuta njia imegeuka ghafla hivi? Tunaenda mlimani mbona tunaona nyumba za kwenda mjini? Nikwambia hiyo ndio njia, twendeni mjini. Ndio maana kati yao vijana ukikutana nao hata kuuliza habari zangu mimi, wanajua mimi mchawi. Ila ni vitu ambavyo tulifundishwa tukavielewa. Kwa sababu sisi ndio tumezaliwa huko na tukaishi maisha hayo na tukafundishwa. Sasa labda nataka tuongelee hapa sasa kwenye namna ambavyo tulianza kuchange kutoka huko. Kwa nini tuliamua kubadilisha haya maisha? Kwa nini tubadili maisha? Japo kwa hiyo tukisema tuongelee historia ya maisha yangu ya tunayoishi hayo, hatuwezi kumaliza sasa hivi. Kwa nini niliamua kutoka kwenye hayo maisha? Mimi niliamua kuchange kutoka kwenye uchawi kwa sababu unajua wachawi ni pawana akili timamu wewe. Yaani hapa Tabora sio mchawi yote anayenisikiza, sio kijana, sio mzee, wajinga. Kwa sababu kuna kikao ambacho niwapelekea mjadala wangu mimi. Nawaambia bana huku mimi nimekaa siku. Na bado huku mimi sijaje kujifunza kwa sababu naelewa, nimekuja kujiunga nifanye kazi. Sasa mwisho wa siku maisha yangu yanaelekea wapi? Na mimi nataka nipate hela. Nataka kupata hela. Anambia basi ni sawa, inawezekana kupata hela. Kwa njia gani sasa ndo akaanza kuniambia masuala ya kafara. Wakanitajia kafara sikataki mimi kama tatu hivi. Kafara ya kutoa kizazi changu au kafara ya mtoto wangu nitakayempata mtoto wa kwanza. Au kafara ya kwa sababu sisi ndo tumezaliwa huko na tukaishi maisha hayo na tukafundishwa. Sasa labda nataka tuongelee hapa sasa kwenye namna ambavyo tulianza kuchange kandoa. Sija kukaa na mwanamke. Halafu wananiambia kwamba nije nitoe kizazi changu au nitoe mtoto ambaye atakaye kuja kumpata wa kwanza au nitoe mke. Hapo ilikuwa ndo mtihani. Nikawapa muda, nikawao nimeomba kama siku 5-6 hivi nitawaletea majibu. Umeona? Lakini baada ya siku chache nikawa nimeenda nikawapelekea mjadala bana hilo swala ambalo limekuwa ni gumu sana. Mamangu anahitaji wajukuu, mimi mwenyewe nahitaji familia. Hiyo hela nikiipata nitatumia na kina nani? Wakati mimi nataka nipate hela nitumie mimi na familia yangu. Umeona? Kwa hiyo nikawa nimegoma hayo masharti yao ya kupata hela kwa njia ya kumtoa mke wangu au kumtoa mtoto wangu ambaye atakayempata kwa sababu sasa hivi na watoto tayari. Kipindi hicho nilikuwa sijapata mtoto wala sina mke. Ndio wakawa wamenipa option tatu, kama nitoe kizazi changu mimi mwenyewe au nitoe mtoto wangu atakayekuja kumpata mbeleni wa kwanza, awe wa kike au wa kiume, au nije nitoe mke wangu. Nikaona hapo ni pagumu, ni uongo. Ndio nikawa nimecancel pale. Ndio kwenye season 1 kabisa kama mnakumbuka. Niliongelea namna ambavyo nilianza kusikiliza uokovu.
japokuwa kwetu ni warokole, lakini niliona wanazingua. Nikae niko kwenye usafiri. Niko kwenye usafiri ndo nilianza kuzisikiliza habari za Kristo kwenye gari. Kuna mzee fulani alikuwa anasikiliza redio. Kuna mchungaji sema jina limepotea, alikuwa anahubiri kuhusu habari za Yesu. Kuna kipengele ule mhubiri alikigusa, yani kidogo sana, lakini mimi binafsi kilinigusa sana. Kuna yule mwanamke ambaye alitoka na damu miaka 12 kama sijakosea. Kama yule aliweza kwenda kugusa pindo tu la Yesu akapona. Na mimi nikaimagine kwa nini kama tu yule alikuwa ni mgonjwa akitoka na damu miaka 12. Mimi nipo huku kwenye uchawi na bado sina hela, naangaika mpaka nakuwa naomba vibarua, naenda siku kukokota ndizi mjini, naenda siku kuweka mawe kwenye magari, lakini bado sina hela. Kwa nini na mimi huyu alikuwa ni mgonjwa miaka yote hii akitoka tu na damu? Mimi kwa nashindwa nini kupambana nikapata hela? Na nikamuomba yeye akanipa. Kama yeye kaweza kumponya, mimi anashindwaje kunipa maarifa ya kupata hela? Nikasema baba, acha nikomae na Bible kidogo nione. Kama ananishinda sana, tukajaribu na huku njia ya tatu, kwa sababu huko duniani ni raha sana. Huyo Freemason sawa na utaki kwenye uchawi simple, ila sasa manufaa yake hayaonekani. Tena kama wachawi hamna watajiri nalia mchawi. Haya, nikaja kwenye option ya ulokole. Kwanza kufuatia habari za Kristo, nikaona matunda yake kama yana faida fulani. Kwenye Bible kuna mstari unasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lile neno la lenyewe nikawa nimelishika sana. Kwa nini waandishi wa Bible? Waandishi wa Bible sio kwamba wale walitumika kama kuandika. Hivi kweli wote waandishi wa Bible ile ambao walipewa labda na Kristo kukusanya ile Bible, kwamba wote hawana akili mpaka kuandika lile neno? Kwa hiyo wote kumkusanya wa Bible wale, hilo neno waliona lenyewe lina maana. Nikasema hivi kweli mimi mmoja nikadharau watu wale kukusanya ile neno mpaka wakaliandika hapo? Uongo. Watu wangu wanakosa wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nikaona haya maarifa mimi ninayataka haya. Nikaamua kuchomoka. Nikaamua sasa nikishaokoka, hao kama wataendelea kunifuatilia basi itakavyokuwa. Nikawa napenda sana kuongea na watumishi wa Mungu namna kukabiliana na nguvu za giza ili wasije wakanifuata, kwa sababu nilikuwa kipindicho nilikuwa naamini sana wale watu wana nguvu, na kweli nguvu wanazo. Umeona? Kama ilikuwa unaweza kwenda hospitali, mtu anajifungua kabla siku zake mtoto tunachukua, umeona? Anabaki tu kivuli chake hivi wanazika, lakini sisi tumebeba. Tunajikuta kama yani kama miungu watu kipindicho. Na mimi nikaona kama si nikaona nachukua ile nalia matukio ya nyuma ambayo nilikuwa nafanya mimi, kwamba tuliyofanya yote yale ya ukubwa kiasi gani mpaka watu wanapata ajali, watu wanakufa. Hivi mimi sasa nichukua dakika zero japokuwa na mimi naelewa vizuri. Sasa nikaona hebu si shida. Ngoa niende kwa upande wa pili. Kipindicho mimi ulokole haujeniingii deep sana. Nipo kawaida. Nikaona sasa kama nimeamua kukupaacha, acha nipaache. Acha niegamie. Kama atanibebea huko, acha unibebee huko. Kuna mchungaji finisher kumadisia kuhusu, sikumwambia lakini nilimgusia kidogo, hivi wachawi vipi hawasumbuagi? Yule mchungaji akaniambiaje, wachawi kwetu sio kitu. Wachawi kwetu kama ni mbuzi. Ndio maana kuna neno wachawi kuitaka mimi mbuzi limenikaa sana kichwani kutokana na yule mchungaji. Wao kama amenipa moyo. Kwa nini anapata hiyo jeuri ya kuita wachawi kama mbuzi tu wale? Nikamwambia kwa mimi nitajikabili vipi labda na wachawi? Akaniambia kwa nini unasumbuliwa na wachawi? Nikamwambia hapana. Ila ni kama tahadhari najikingaje na wachawi. Akaniambiaje? Inahitajika maombi sana ya ulinzi, inahitajika maombezi sana. Lakini wewe kama usumbuliwi, ni kama lakini mimi naelewa anachomuuliza ili mradi nijilinde mimi mwenyewe. Akanaelekeza akana pale kuna maombi ya asubuhi pale saa 12 hadi saa 1 mnatoka. Nikiwa naenda mwisho siku kuna jamaa akanifuata ambaye nilikuwa naye kule, akaniambia ndugu yangu, kwa umeamua kuacha kabisa au kuna vitu ambavyo vimekubana sasa hivi? Nikamwambia bana, hebu chio cha macheni bunye endelee nacho, mimi sitaki mnishirikishe tena kuhusu hayo mambo. Akanambia hiyo, sema jamaa wangu sasa hivi umekuwa wa moto gusiki. Ah, nikasema hapo ni kama nimekuwa wa moto, kwa inawezekana walikuja. Nikamwambia nataka nimjaji zaidi kwamba nimekuwa wa moto kiasi gani. Babu umekuwa wa moto gusiki sasa hivi. Nikasema hapo. Akani kamaambiaje, nilikuwa wa moto yani ki design gani? Akanambia da, bosi wetu alituambia banda fulani sasa hivi agusiki yule mtu. Yani kama ana mkubwa wake, sasa huo mkubwa wake amekuwa ni fire. Yani kama ni uchawi kaongezeka. Yule bwana nikaona hiyo sio shida. Hivi nampataje mtu ambaye kule sasa hivi ndio kawa kama ndio kusoki binikeni natoka mimi kwa ndo mwenyekiti wao pale kwa tabora wa wachawi. Nikaelekezwa sasa hivi ni fulani, nikamfuata ni mimi, nikajikuta na mimi nimeanza kuwa mchungaji wa kutaka kuwaokoa. Nikamwambiaje bana, hivi wewe mpaka sasa hivi unahangaika, ukija uraiani huna hata hela, unahangaika, lakini kule sasa unakuwa una mamlaka ya kuweza kuongoza wale washirikina wenzio. Kwa nini usijiunge na mimi? Mimi na mchawi wangu sasa hivi ni baraka sana. Ni zaidi ya mchawi wenu. Mchawi gani huyo? Unaweza kunipeleka? Nikamwambia Jumapili naomba nikupitie. Twende kwa hiyo mchawi, wewe mchawi bana ni baraka. Kwanza wachawi wote wanamuogopa. Huyo kwa sababu ndio mchawi wa wachawi, yani ndio mkubwa wao.
kambia ni nani wewe? Ni rais kuingia au kuna mashaiti gani? Akamwambia wewe twende hamna cha mashaiti. Tena piga vizuri vaa pendeza twende. Sio kwa ndonavalishana manguo mara makaniki, mara manini, mara mailizi. Kule usije na hata na ilizi. Akamwambia wewe mchawi gani wewe wa teknolojia kali? Akamwambia achana teknolojia wewe njoo umependeza. Akamwambia basi sawa. Jumapili kafika. Kipindi hicho nakwambia nimeokoka zaidi hata mchungaji. Mchungaji anakuja saa 2 kanisani. Mimi saa 1 ti nimeshafika nikampitia yule bwana. Akamwambia twende. Na kuna jamaa si aliazima suti si vipi kwa sababu unajua kipindi kile tupo kule hata suti hatuvai kabisa. Kwa chewe naovaa suti wachache bwana. Yaani kipindi hicho sisi suti tunatambia suti ya kazi gani? Si unajua tuna kawaida mchana jinsi yetu kawaida tikatisheti uhakika lakini uchawi yaani usiku suti zetu ni kaniki nyekundu, nyeusi. Kuna wale mashanga meupe, kuna madao femu, najipaka, hizo ndo suti, ilikuwa ndo suti zetu usiku, na mailizi, hivyo. Ule bwana yeye siku akajikuta mbona anajiona tofauti sana, ah ndugu yangu wewe leo nimeng'aje kuvaa suti, si aliazima mimi siwezi kujua mtangazaji. Tukaenda, tumekaribia pale, mazingira kanisani akanambia, oya, mbona kama kanisani hapa, mbona leo sikuelewi babu? Nikamwambiaje wewe twende, kweli ni kanisani, wewe twende, ukaone shughuli hapa. Akasema, ah twende. Tukafika mlangoni yule bwana akagoma kabisa. Akasema mimi huniingizi huko. Twende au niingizi. Sasa nikaona huyo jamaa tumeshafika hapa tutaaibika. Mwisho na wengine wanishtukia kama na mimi kashirikina kwa zamani. Kwa sababu huyu akigoma watu watapata wasiwasi kwa nini anagoma kuingia kanisani mpaka inakuwa kuvutana hivi. Nikatumia ushawishi wa hali ya juu sana. Akanambia naingia lakini dakika 2 tu mimi naondoka. Nikamwambia sawa haina noma. Kwanza kaanza kuimba imba nikamtoa nje. Nikamwambia muda sio haki huu. Nikasubiri na muda wa maombezi nikamwambia tuchome ndani. Mtumishi nakuja kumchoma tu hivi ndani. Nakwambia mapepo alikuwa analipuka kama ana akili nzuri. Anapiga kelele za kila aina akasema hapa hapa hawezi kuchomoka. Nikakaa na pembeni hii ni shughuli ya uinjilisti na mashemasi na mchungaji. Mchungaji yotoka shetani. Nasema hapo hapo kazaneni. Hapo hapo. Ngangania hapo hapo. Yaani hapa nacheka kama mazuri. Lakini usiku mtumishi sasa kama mimi nacheka kama mazuri lakini ya usiku ungekuwa hata wewe. Mimi najua kinachoendelea kwamba huyu ni mchawi mmoja Concord sasa hivi. Huyu ndo amechukua kiti changu cha wenyekiti Tabora. Mchungaji anaombea mpaka anasema maimuna toka anasema huyu hana maimuna yoyote. Huyu ni mchawi wa kawaida huyu ana majini. Ila siwezi kusema mchungaji kweli wachungaji Mungu awabariki wanaombeaga na vitu vingine ambavyo mtu hana. Ile siku walikuwa naombea na vitu vingine lakini vingine nagusa kabisa. Uliyefungwa na uchawi nasema hapo hapo ngangania. Sasa mchungaji akija kuhama chana nasema usihame huko. Huyu hana majini. Sasa unashindwa kumwambia mchungaji unanifundisha kuomba. Akija kwamba tunakata minyororo ya giza nasema haya hapo hapo. Haya chomoka. Si nini uliolishwa? Mani nakasema huko tunakula nyama za jukoro tunakula nyama za wachawi naye tapisha. Tapika anasema humo. Anaanza kama anawekwa ni mtu kama anaanza kama anataka kutapiga. Nasema humo mchungaji unijuaje? Na mashemasi wanakuja hapo wanashikilia miguu. Jamaa alikuwa na nguvu na hivi alikuwa ipande la mtu. Au nilitaji? Au simtaji. Ah, kwa sababu yupo sasa hivi na maisha matamu huko mbele ndaelezea maisha yake alivyonoga. Umeona? Sasa mchungaji anakuja kusema limepumzika sasa. Ifua hicho limejaa. Limepumzika. Anasema tukutane ofisini mpelekeni tukutane naye ofisini baada ya ibada ya kwanza. Hapo kama kana kali amsha tena likaivurumuka. Mchungaji sina yeye kachoka. Akaita wazee wa kanisa. Mungu anisaidie sana. Kazaka kanisa kaja kama akasemaje? Wewe siku ilikuwa kama siala. Wengine ambao walienda mbele kwa ajili ya kuombea naona walisitisha. Wakarudi nyuma wakajikuta wenyewe wamepona kabla ya kuombewa. Wakarudi kwenye viti vyao. Akabaki mmoja anayeombewa. Kale kazee kakaleta kashika mimi akasemaje? Hivi mchungaji, sisi kweli shughuli tutaiweza? Mchungaji akasemaje? Nyinyi sio nyinyi mnaofanya kazi. Anayefanya kazi ni Yesu. Ombe akafoka mchungaji. Na yeye akaja mama wa kanisa naye akaja. Wakaweka mikono. Nikasema sasa hapa waking'ang'ania na majini, wanapishana na gari ya mshahara. Nikasema ni uga mshtue mchungaji namwambia huyo anavyoonekana sio majini. Nikasema wanamio handa baba hapa nimejuaje sio majini. Nikakaa kwa kutulia. Nilikuwa nimekaa katikati ya pale viti. Nikawa nawasho kwenda mbele. Kiani nakaa nawasho kabisa niende mbele nao najaribu na mimi. Labda na mimi nikajaribu kuweka mikono sijui hata kuomba kipindi hicho. Hii mimi ning'ang'ania kwa mambo ya uchawi. Hii lenyewe nata na hapo wale kanisa kanata sasa na kenyewe siku kwao iko ni washirikina hata sielewi kwa maana kalikuja kung'ang'ania kwenye uchawi
Shetani uliafunga nguvu za giza. Haya tutavunja tambiko si matambiko yenu. Si mnapokaaga. Sasa nikasema hapo hapo. Dili na hapo hapo usiachilie channel. Yaani hiyo channel imeshika vizuri. Ndio kidogo kaanza kulainika. Kulainika. Baadaye yule mtu akaanza kuongea yeye mwenyewe. Si alipandisha nini? Si ilikuwa waje akaanza anaongea mwenyewe. Mimi niko sehemu fulani akaanza na kuwataja watu baadhi akasema ho kumeanza kuchangamka. Na fulani yeye alinipeleka nikasema nikitajwa mimi hapa. Sasa si nitoke na hapo kumbuka hapo sina siku nyingi nimejitambulisha kanisani. Naitwa Kefa fulani, Kefa Joseph fulani nilikuwa sehemu fulani. Nimehamia kanisa fulani. Nikasema ehe nimeanza kutaja. Ule mzee alianza kumtaja. Ndio alikuwa ndio mwenye ile shirika ndio mwenye kambi ile. Kasha kufaga. Akamtaja. Akafuata mwenye ngazi ya chini. Yeye akafuata na fulani. Akafuata na fulani. Sasa anapokuwa anataja mchungaji akasema imetosha. Shindo kwa jina la Yesu. Hatunafunga kinywa akasema mchungaji amina, amina. Hapo hapo. Bora. Bora kabisa. Maana kwenye mkanda huu na mimi ningetajwa. Nilikuwa namuona kabisa anapoelekea, kashaanza kugusa watu wangu wa karibu kwamba na mimi natajwa. Kwamba ningesikia tu mmoja na Kefa Joseph alikuwemo, ndio mwenyekiti wetu na mimi ndio nilempeleka. Ingekuwa picha gani? Mchungaji akafunga. Funga kinywa chako na kuamuru kwa jina la Yesu, ngasema funga kweli shetani wewe. Kafunga. Pale ndo akaanza kunalia kuapishwa sala toba ile kipindi hicho sasa. Aya, tamka maneno haya. Hey Yesu, nimekupokea. Kadegea ananipanda la mtu. Kwanza leo si nina nini? Hey, wachungaji wanajua anapoongea hapa anachokimaanisha ni kitu gani? Akawa ndio ameokoka toka ile siku. Katoka pana kwambia ndugu yangu Kefa, asante. Hapa ni mwepesi kuliko. Na yaani kipindi tumeokoka kama nusu hivi, hatujaokoka saa. Mimi ndio nilikuwa nimeokoka nusu yendo siku yake ya kwanza kumpokea Yesu. Nikamwambiaje kweli huku tumeingia kwa huku kweli shughuli ipo. Na huko atuvai ilizi wala ni lakini turudi na nyuma tunakula wapi? Hatuna pa kula, tumeacha saa uchawi, tumekuja kwa Yesu. Anarudisha. Tumerudi kwa mchungaji kumwambia kuhusu kula kwetu. Kanaambiaje? Wale washirika wale kutoka mlo umeona wameenda kwa mchungaji. Mbona kama anaelekea kwao na sisi twende? Kwetu tunakwetu. Nikamwambia hivi. Bana hapa tutafute kazi za kufanya. Biblia imesema hivi watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haya maarifa ni nini? Akasema kwani maarifa ni nini? Nimekuuliza wewe maarifa ni nini? Na yana niambia kwani maarifa ni nini? Hapo ikawa wote sasa mbumbumbu kichwani. Hatuna pa kuanzia. Sitaki kwenda kusukuma ndizi ambayo nafanya zamani, hainiingizie yale ninayotaka. Kwenda kubeba mawe sioni heri ninapoelekea. Nikakaa nyumbani kama siku mbili tumekuwa ndio walokole na ufikiri sisi wawili ndio tumeokoka dunia nzima. Tukienda hata Yesu tunajua kumtaja vizuri. Yesu tutajua Yesu wa nini? Yesu kwa siku afanya nini? Tunaenda tu kama mambuzi. Tunaikona nenda kanisani mpaka siku ambazo siweza kwenda kanisani. Tunakuta kanisa jeupe limefungwa na kukutana na mlinzi. Mlinzi anarudi, "Mnaenda wapi?" Tunakuja kanisani, "Ah, leo sio siku ya kanisa, njoni kesho." Sasa tukao tunatafuta watu ambao kidogo wana hii elimu. Tumekutana na wachungaji wengi pindi hicho. Na kwa mimi tunatafuta wachungaji sio kwa sababu ya nini? Ya matoka yetu sisi wenyewe. Ili mnadi wakija ama bwana wasituweze. Kwa sababu shughuli ya kupotezwa dakika moja sio kazi kwa wale wa kuamulia. Kwa sema sasa nikifa mimi wa kifo huyu. Sasa unajua kila mtu anaogopa kufa. Nilikuwa nasema kama watakaa kwenye kikao chao kwamba wamfute mmoja, nikawa naombea wamchukue mwenzangu kwanza. Maana mimi kwa bana nahitaji maisha yaendelee. Naongea vizuri yule wazi kama hapa ndugu yangu ananisikia. Kweli nilikuwa naambaga hivyo kama atakaa kule kikao cha kwamba mmoja waje aanze kufiatua na mmoja waanze naye tu. Kwa maana mimi kwa bana nahitaji. Kwanza jamaa alikuwa anaona kama anaregelegea kwenye maombi. Namwambia wewe regea tu. Ama bwana anakuja kufiatua hivi wiki acha masiara. Unajua? Nawajua. Nani kwaona kama nakazakaza. Nikamwambia hivi unaonaje siku yenyewe tuwe wageni wao? Tukaone shughuli yake inakuaje hapa. Tukajaribu kuwaombea kamwambiaje. Mtumishi mtangazaji hapa naongea kama nachekesha lakini hii ni lili maisha. Ni matukio ambayo tumeaishi na yule jamaa kwenye kipindi cha kuokoka. Hapa mkumbuka na wafanya nyumbani hawajui. Ila walichokuja kushtuka nyumbani. Wakapaka wakanibadilisha jina kwa naniita mchungaji. Mbona yule jamaa amempenda ghafla? Chapu hivi kwa sababu kwetu nimechanganyikana kuna Waislamu na Wakristo. Sasa wakaona kama nimempona nimempenda Mungu ghafla kiasi hiki. Nikamwambiaje haya mambo mengine sio lazima mjue sana. Mimi nishataka kuwa na Yesu, acheni niwe na Yesu. Kuna mtu akanambia kuna kitu wewe mbona umeanza kuwa sasa hivi mtu wa maombi sana? Unaamka usiku unaanza kuomba, unaamka usiku unaanza kusali. Yule ndugu yangu akanipigia simu kipindi hicho na simu kidogo unabandika na sotepu hivi. Na kazungurushia maisha yanaendelea. Niko na simu kanaita.
kucheki mwanangu tulioanza kuokoka naye. Niambiaje ndugu yangu sielewi maruerue hapa. Yeye makana Yesu kabisa zile ishara za hao watu kama wanakuja mbona? Nikamwambiaje acha ujinga, inuka uombe wewe. Sijui kuomba. Omba hivyo wewe taja tu Yesu, wewe taja tu. Akaanza nasikia naona hata simu isahau kukata. Akaanza, akalianzisha. Nikawa nasikia tu Yesu, hamna anapoenda mbele wala wapi. Yesu tu. Yesu. Akienda kona ndefu Yesu. Nikamwambia hapo hapo ngangania. Sasa mwisho wa siku nikasikia kimya kwa sababu ile simu ilijikata, si alikata yeye mwenyewe. Tukalala, tukamka kesho yake tukafuatana. Hatuna sipa kuelekea, hatujui tukao tunaenda kuanzia wapi, tunatafuta hela wapi, sielewi. Kwa hiyo tukao tumekaa mimi na yule bwana. Tumekaa na yule bwana kwa ajili sasa ili tubadilishe maisha. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Biblia inasema asiyefanya kazi na sile. Nikawa natafuta vile vipengele, mbona kama vinanisababisha mimi nifanye kazi. Nikamwambia bana, mbona kama Biblia ni jibu, mbona kama tunachokitafuta sisi, mbona kipo kwenye Biblia? Tunakutana na ndugu yangu na tuna Biblia muda huo, nakwambia tuliokoka mpaka tunatembea na Biblia kwenye kabegi. Hii hao ambao bwana kitokea kutoka, kuna mchungaji anamwambia kwamba mchawi ukimwonesha Bible hivi, ah, hakuwezi. Tulikuwa tunatembea na Biblia kwamba muda wote akiinuka bibi natoa Biblia namwambia shindwa kwa jina la Yesu. Sema haikutokeaga, nilikuwa uindaga sana hiyo siku uruje ukutane naye. Papa nimuoneshe Bible, nione nguvu ya Bible, yani ukiachana kuomba tu nimuoneshe. Ila yani walitukwepa walipoona kwamba sisi njia tulioamua kuifuata ni zaidi yao. Ila kweli tuliokoka uongo dhambi. Ila sasa hatukawa tuna hela, tukawa tunajitafuta, tunavyojitafuta tujipati. Kwenye uchawi hamna hela, kwenye ulokole hamna hela. Kumbe sisi kwenye ulokole tulikuwa tujajua namna ya kupata hela, na tulikuwa tujajua namna maombi ya kupata hela. Tukangana na vile kwamba tulikuwa tunakutana na mstari unasema kwamba sisi ni vichwa sio mikia. Kuna unajiona sisi ni mikia, kwa hiyo sio vichwa, lakini maana sisi kama mamikia. Jamaa akakazia hapo hapo kwa kweli sio mikia. Mtu anapita mwingine, anapita mwanamke na gari, anasema wao tumejiona sisi mamikia, vichwa vile vimepita. Tukawa na tania, tukawa na kuishi maisha fulani ya amani sana, yani ya furaha japokuwa hatuna hela. Siku moja siwezi kupataja, maana atatudharau sana huyo mtu. Tulienda kula sehemu hatuna hela. Mwenye mgawa nimwambia ndugu yangu, tusije kufa na migawa tunaiona. Na tulivyovaa hivi ndugu yangu, ah, mbona unatuhudumia? Tuko tumekula zetu kwa kitambaa fulani hivi na kashati japokuwa kajanyoshwa, kamejikunja kunja, lakini kama vio officer fulani vimefukuzwa kazini. Tukaenda hadi kwenye mgawa wa mtu. Papa. Tumejiamini. Mama shikamoo, marahaba, mzima, na mwanangu naye akasalimia. Karibuni. Tukakuta na wateja wengine mpaka wengine wananyanyuka tukae. Kimoyo wanatupisha hatuna hela. Tukakaa, nikamwambia wewe mwanangu unaagiza nini? Mama, una wali hapo? Mama kanitajia kuna wali nyama, kuna wali marage, shingapi? Wali marage 2000. Nyama 3000. Wakuku 5000. Nikamwambia mama hamna bukubuku hapo kidogo. Kuna kafanya kazi akasema, "Ah jamaa mlivyopendeza hivyo kweli wali wa buku kweli nyinyi." Mwanangu kajaa sifa, akaagiza wali kuku. Mtangazaji. Hukuepo. Mimi nilishiba ghafla. Kaiza cha 5000, hatuna hata 100 mbovu mfukoni. Simu zetu hata mzee tunaweka ponya, hazifiki gharama ya 5000. Ni za kukunja wote. Tena sio kwamba sio barabendi. Mpira ukaanza kubonyeza hivi mpaka upekenywe ile ule mpira upekenywe hivi ndio ukate. Papa. Jamaa ananichekelea tu navyokula ile kuku, namwambia wewe cheka tu. Kwenye malipo sasa hivi wanafika. Nikaagiza chapati 2 na chai, nikaomba mama nipata vichai kidogo. Yule mdada naye kwa kama ananijaza ile, tunaamini ingie kwenye mkenge wa ya ndugu yangu. Ah jamani, acha bana, nakula tu watawali 2000. Namwambia shindwa kabisa, sina hela. Yule mwanao kadakia, shindwa wapi, kula wewe itajulikana. Nikamwambia unanijaza, ngoja ni shuti leo hapa. Tumemaliza kula, yule jamaa kajifanya kama anataka, anaongea na simu. Nikajua hapa nauziwa kesi hapa. Nikamwambia hebu njoo. Akamuuliza yule mama, "Wani ni wapi?" Nikamwambia, "Ah, njoo kwanza. Wani utaenda njoo. Kaa hapa." Nikamwambia, "Eti mama, wani ni wapi? Hii mimi wa hela ndogo nitoke. Abaki yeye, kama kulipa yeye ndo nilipie nile 500 yangu. 5000 mimi nilipe nzima." Ah, yeye ilikuwa kazi. Yeye usiku ungekuwa hapo hata wewe ungeona shughuli. Ungeanza hata kwa yeye kushtuka. Kuna nitaja limoja, yatuangalia alafu hata aliongei. Mwisho siku nilisikia kauli moja tu. "Mama, subiri, usio na pressure. Subiri. Wa hivi tumekutana nao wengi." Ah, nikasema leo kumechangamka leo hapa. Tunapigwa na tunaibishwa. Yule bwana akaambia tunataka hela.
Uani wapi? Tunataka hela, kwani uani wapi? Huyo anaomba hela. Huyo mlaji anauliza uani ni wapi? Sasa yule bosi akasemaje, kwani uani na kulipa hela vinahusiana nini? Akamwambiaje, mimi hela zangu naekaga mbali. Mbali wapi? Mama na pensi ya ndani siwezi kufungua hapa mbele ya watu. Akasemaje, au sio? Likaamka ile jamaa, twende uani wote ukatoa hiyo hela. Eh, ule bwana kwa kwani mwache asema kwenda uani? Wakaenda uani. Nikafika nikamfungia mlango, sasa ndugu yangu atoke na hela, hana hela. Sasa ameshajipekenyua atoe mpaka jamani kaanza kumgongea, bwana hela bado haijapatikana. Kumbe yule mtu kule nyuma kuna kama kadisha kadogo. Anang'ang'ania atoke kule. Kisha kuja kumponza tofali kadondoka kwa nguo ti. Yule mfanyakazi alikuwa anamwaga maji, wakakutana naye uso kwa uso, mabega mengangania. Unaenda wapi? Kesi nyingine ya ujenzi kaanza pale. Kuitwa pale kuna mgambo kabebelea kituoni. Baba na wewe, zamu yangu imefika ya kulipa. Nikamwambia hela nazo zote yeye. Kwa sio mo ndani, hata namna kuongea, ataenda kuongea yeye. Nikaenda pale, nikamkuta kweli ndugu yangu yumo na anajua kwamba tulienda kula chakula cha watu, hatuna hela. Na sio kwamba huyu ana hela, sikutaka kusema. Nilichokifanya, nikarudi mimi nyumbani. Nikoga na kashati fulani hivi kama kapia kapia, nipeoga na mama yangu, mama mdogo. Wapa hapa tabayo tuko naye, mpaka shati fulani hivi. Na yeye kama atakuwa anasikiliza atajua kwa sababu gani kaika shati kalipotea ghafla. Nimwambia kameibiwa kwenye kamba. Sasa leo kama atakuwa anasikiliza hapa atajua kumbe kale nilikaenda kukauza kwa gharama ya 8000 bali kwa bado kapya ka special na tai yake. Nikaenda kulipa. Tukalipa, lakini shughuli ikaja kwenye kutoka na penyewe hela. Kufika pale na mimi naunganishwa ndo hawa. Yule muuzaji akanambia ni hawa lakini huyu kalipa. Tena kamlipia na mwenzie. Huyu ni msamaria mwema, akasema bora. Yes, umeniona. Ndio pona yangu. Kakaa siku ya kwanza yule bwana hela mzama na mzami nilikuwa hela itoke pale ndo amtoe kituoni. Siku ya pili, siku ya tatu, yule bwana kaulizwa na ndugu akasema hakana kabisa kwambia sina ndugu hata mmoja. Ningo ndo nimekuja kutafuta maisha. Ile hela kwani nilikuwa nakula nilikuwa nayo imepotea. Wakamtoa. Tumeanza kuchekeana kituoni pale. Anatoka tu pale kituoni mle lockup. Kachukua na mkanda wake kama manila hivi akafunga. Anatoka pale anacheka vibaya kwambie ile hela ilipotelea, nikamwambia ile hela ilipotelea wapi? Kwambie ilipotelea kwenye face kwenye pesi na kule nyuma kwa kimbilia wapi? Kwambie kuuzia msafa. Kwa hiyo maisha yakawa yanaendelea hivyo. Haya, tukaje kwa namna ya kutafuta sasa hela. Hapa ndo mnaomba mkae msikilize vizuri watangaza, yani wasikilizaji, kwamba kumbe hela ipo. Sio naelewa mtumishi. Hela ipo ila hatujui kuitafuta watu. Baada kutoka kwenye funzo la pale kituoni yule ndugu yangu na mimi, nikamwambia mpaka kama tunaweza kwenda kukaa ndani kwa ajili ya pilau na nyama na wali wa kuku na mimi kwa ajili ya chapati mbili na chai ya kupewa, imetutabisha kiasi hiki. Tukae tufikirie nini cha kufanya. Ila kwamba tukae tufikirie nini cha kufanya. Kwa bwana kama amepata tatizo ni mtu ambaye naye wa Mwanza. Akaenda kwao, alipata msiba. Kwenda kwao nyui jumla, nimebaki sasa mwenyewe. Najiswalika maswali mwenyewe, najipa majibu mwenyewe. Nikawa naamka asubuhi na bibi yangu kwenda Maloro kulima. Nikaona hii sio shida. Mimi na kuna maisha ya kesho na mimi nakuwa na kio nipate hera. Naipataje hera? Kweli nimeokoka, Yesu ninaye. Kumbe Yesu nilikuwa naye, sijui namna kumtumia, namna kunibless niweze kwenda mbele. Kuna jamaa kuna ile redio na mimi ndo nikaja nikajua hapo kwenye mwaka huo ndo nimeanza kukokoka. Ilikuwa napiga sana kwaya ni Uhai FM. Kama sikosei ni Uhai FM ndo leo nimebahatika kufika hapo. Kuna mchungaji anaitwa mchungaji nani? Unataka nikumbushe wachungaji ambao wanahubiri jioni hapo? Kuna Mayunga, Kanunu. Kanunu. Mchungaji Kanunu alikuwa anahubiri mahubiri fulani hivi. Yalikuwa sometime anagusa sana masuala ya utafutaji. Alafu kuna yule anaitwa si nani Mpagaze? Dennis Mpagaze. Yule bwana anafundisha sana namna fulani ya kumekimeki. Nikasema mbona hao kama wanaongelea baada ya kujipata sana vipi? Eh? Nikaona hebu sio shida, hapo ngoja nijaribu kuwafuatilia. Nilikuwa namfuatilia huyu Dennis Mpagaze, namfuatilia huyu umesema huyu? Kanunu. Mwisho wa siku nilikuwa napata picha. Ah, kumbe maisha ni kuamua kwamba kumbe nianzie hapa chini nilipo. Na nikiheshimu hiki kidogo ninachokipata, haijalishi kazi ambayo nitaanza nayo. Nikaanza kuweka sasa mikakati ya maisha yangu mimi Kefa, ambaye leo unapomwongelea Tabora DJ Kefa wanamjua wengi.
hawakujua mimi nitokea kwenye maisha gani magumu, hawakujua mimi nilifanya fanya nini paka kwenye kufikia ile hatua ya kwanza kumake. Umeona? Kwa hiyo kuna ile stage ya kwanza, kuna watu ambao nimekutana nao. Kwa mfano kuna mtu anaitwa anakaa Ipuli. Kuna mtu kaja kukutana naye anaitwa yule mtu nilipokutana, hao watu nilipokutana nao ni watu fulani ambao wamejipata kwenye life yani. Ni watu fulani wamenyoka hivi. Nilikuwa naomba baadhi ya kazi kutoka kwao ili lengo langu mimi sio kwamba nifanye kazi wanilipe mshahara. Lengo langu nijifunze wanachokifanya wenyewe hii na mimi nikifanye. Kuna jamaa anaitwa yuko mjini duka la music. Kuna jamaa anaitwa ni askari mstaafu. Umeona? Ana muziki. Na ndio mtu mimi ambaye nilikotea kwa sababu kujiingiza kwenye mambo ya muziki. Nilianzia kwake na kuna baadhi hata speaker niliuziaga yeye. Umeona? Sasa nilipoanza kidogo nianza na speaker moja. Nikamwambia nilikuwa maarufu msibani kwanza mimi. Kabla kuwa maarufu sehemu ya starehe ya kulia bata nilikuwa maarufu msibani. Ukitaka mtu aje msibani atunguize vizuri, DJ Kefa. Nikaanziaga mimi huko kwenye mambo ya misiba birthday ndio nikaja mimi kwenye mashuhuri kwenye PA. Ndio kidogo at least kujipata na kufungaga na baadhi ya branch tofauti tofauti. Ndio mimi leo ukiniambia swala kwamba mchawi ana hela kuliko kwa Yesu ni uongo. Yaani unapomuomba Mungu kuna njia fana zifungua yeye mwenyewe unavyoweka imani kwake na anakufungulia hivyo. Kwa mfano ukiwa ni mtu wa kumbe wa kufunga sana, wa kufunga na kuomba sana na milango mingi sana inafunguka. Ikafikia hatua nilianzaga mimi na pikipiki mbovu kwanza. Hapo tena muziki ninao, nikawa na pikipiki mbovu. Nikairekebisha kidogo, nikawa nimempa boda. Boda akapiga kama mwaka mzima, nikapata era pikipiki mpya. Nilikuwa na pikipiki mbili na niingizia era. Nikaja nikapiga pikipiki za mikataba mbili. Nilikuwa na pikipiki jumla ngapi? 4. Haya, na ofisi ambayo kipindizana na hapo nikawa nimefungua labda sio chini ya 3. Ambazo kwa maximum kwa haraka niwaambia tu yani at least kidogo isivuke. Ziko 4. Haya. Nikatoka hapo kuna branch zangu zingine siwezi kuziweka hadharani hivi kuzitaja. Sinaelewa leo hii Kefa ukipita mtu tumekula suti, mtu anasema oya hizi tulizitolea jasho. Kama kuna mtu bado anamtegemea mganga au mamchawi, I say hizi suti mtu utazisikia tu. Hii swala la kuhesabu laki milioni utazisikia tu kwa watu. Na shida tunashindwa sisi kumeki vijana kwa sababu ya tabia za ovyo. Ukianza kupata hela kidogo unakuwa mlevi, unakuwa mtu ambaye ni malaya wa pesa. Unaisi mwanamke ukimpa hela atakupenda zaidi. Tunakuwa ni watu ambao ni limbukeni. Tunatamani tuonekane mionekano kwa watu, kumbe bado kipindicho kipato chako hakijakamilika kufanya nini? Kufanya au matumizi. Tunashindwa kwenda na matumizi. Unaingiza mtu kwa mfano labda kwa siku 50,000, unatumia 45,000, unabakiwa na 5,000. 5,000 bado hapo hujafanya vitu vingine ambavyo emergency. Uta make lini? Shida ya heshima ya hela tumeshindwa kuihera kuiheshimu kwa sababu. Tumeshindwa kuiheshimu pesa kwa sababu moja. Kuna mtu ambaye anakuwa anaingiza hela nyingi na bado hana maendeleo. Kuna mtu anaingiza hela ndogo na ana maendeleo. Huyu kwa nini anaendelea? Mwenye hela ndogo na mwenye hela kubwa aendelee. Huyu mwenye hela ndogo kumbe amejua namna ya kuweza kuweka bajeti zake. Bana mimi naingiza 5,000. Mimi kwa siku nitatumia 1,800. Akiba nitaweka 1,000. Haya, yeye hela nyingine nitaingiza kwenye mtaji wangu. Mtu kama huyo astajilike. Karogwa. Okay, kulingana na muda wetu hapa DJ Kefa lakini mtumishi wa Mungu mwinjilisti wewe ni mwinjilisti. Sasa tunaona muda unakimbia hapa no. Kuna watu ambao muda huu anawaza bora aendelee kukaa kwenye nguvu za giza, anawaza au aende kwa Yesu. Unawashauri nini wa namna hiyo? Bana mimi si washauri, ila nawaomba, kwa maana watu wa kuloga ni wana tabia ya kushikiliwa, wanapumbazwa akili zao. Sema kwa ndio maana nikwambia kuna uchawi wa kulisishwa na kuna uchawi wa kufunzwa, unafunzwa kwa vitendo. Hasa mtu aliyelisishwa anashikwa, mtu aliyefunzwa kwa vitendo hawezi kushikwa kwa maana naelewa. Haya, kuna matabaka mawili hapo. Tuende kwa watu waliolisishwa, wanaona faida za kulisishwa, hawajui namna kwamba hivi vitu vikoje. Wanaendaenda tu kwa sababu wamevikuta kalisishwa. Yaani kama mnyololo, kama season ya muendelezo. Tofauti na mtu anayefundishwa. Tuanze nao mtu ambaye aliyelisishwa. Anatoka toka vipi kule akitaka aone mabadiliko? Kuna test kidogo sana. Hebu afanye kama yani aache hata wiki mbili tu. Alafu aje aone matunda ya kwa Kristo huko. Simlazimishi mimi mtu, kwa maana akipotea ni yeye. Mimi nishajipata kwa Yesu. Kwa hiyo yeye akiamua change ni yeye, asipoamua ni yeye, ila niombi. Aje aone na huku. Alafu angalie huku na huku vipi.
kuna magonjwa, kwa sababu nilichojifunza mimi kipindi nipo kule, kuna magonjwa ambayo walikuwa wanatengeneza ambao sema muda tu kama umeenda. Kwa mfano kuna ukimwi, kuna kansa za kutengeneza, kuna mambo mengi, magonjwa mengi ya kutengeneza ambayo naweza mimi ningeitengeneza ukaenda kwa waganga wengi wakashindwa kuponesha wewe. Lakini kwa Mungu unapopafurahia mimi kwa Yesu, uwe ugonjwa wa kutengenezwa, uwe ugonjwa umekuja wenyewe, akiamua kuponya anakuponya kama ulivyojarishi ulitumia uchawi, ulitumia ugonjwa, ulikuja wenyewe, akiamua kukuponya anakuponya. Haya, imagine huyu huku labda upo kwenye uchawi, umeumwa, sio kwa kutengenezea uchawi, umeumwa. Naomba nielewe kuumwa wewe, achana uchawi. Hapo uchawi hautahusika kwa sababu ule sio ugonjwa wa kutengenezwa, ni ugonjwa uliokuja. Na ule ugonjwa hautapona kwa dawa za hospitali wala za wapi, wala za mganga. Pale lazima Yesu aonekane yeye kama yeye. Na wewe haupo kwenye wokovu wa Kristo na humwamini Kristo, unaponaje kama sio kufa? Sio, naelewa. Watakuwa tunasema hivi, dhambi inaua. Ila kuna wajinga wanasema hivi, mbona na wale waliokoka wanakufa? Naomba tuelewane vizuri. Dhambi inaua. Ila kuna watu wengine wanakuambia mbona hata waliokoka wanakufa, wanashindwa kutofautisha. Sisi walokole hatufi. Kwa nini hatufi? Tunakufa mwili. Ila sisi tunabadilisha makao. Naomba tuelewane vizuri. Sisi tunabadilisha makao. Mungu akiona sasa sisi sasa hivi tena sio muda wetu wa kukaa hapa duniani. Kuna makao yetu special. Naomba unielewe, ambao tulioandaliwa. Lakini huyu kwa shetani akifa kafa. Na kwa sababu gani akifa amekufa? Anakufa hapa na anakufa kule kiroho. Anakufaje kiroho? Anaenda motoni moja kwa moja. Hayo wewe mtu unasema anaishi mara mbili, anaenda kwenye mateso. Ila sisi ambao ni makao yetu ya pili, kwa tukitoka hapa bado tunaendelea kula bata. Yaani kuanzia duniani tunakula raha. Kwa ni uongo. Msiseme mimi najigamba. Sijigambi, lakini huo ndo kweli. Ndio maana wengine wanasema kefa ni jeuri, kefa sio jeuri. Ila njoo na wewe kwa Yesu uone raha ya kujigamba kwa Yesu. Mchawi unaweza kumtukana ukampiga hata ngumi na asikuroge, na akikuroga na kufa yeye. Sawa. Bila shaka msikilizaji, tukiangalia muda wetu umetutupa mkono, na kwa jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu ameweza kueleza hapa, mimi niseme niweke nukta, lakini tukiwa tunamalizia, labda nimpe nafasi ya mwisho, neno la mwisho kwake, alafu baada ya hapo na mimi niseme nitakuwa sina la ziada umdani. Asante sana wasikilizaji ambao wameweza kusikiliza sauti yangu, Kefa Joseph ama DJ Kefa. Lakini mtangazaji, kama atapenda siku nyingine tuje tuongelee swala la vijana wanavyopotea katika swala la uchumi, kwa maana kuingia kwa Yesu Mungu amenifundisha mambo mengi sana, hata kwenye mambo ya uchumi, mambo ya kumeki pesa, namna kutengeneza connections za maisha, namna kufikia malengo yako bila kuiba, bila uchawi, ila ni nguvu ya kumtegemea Kristo, na ukafanikiwa ukaoa na maisha safi, na kwa watu kuonekana ni mwanajamii safi. Siku ukipata muda mtangazaji, kama itawezekana tuje tuongelee vijana namna ya kumeki, kwa sababu kuna wengine wakishaokoka wanapotea na kupotea, hawajui namna kufanya ili waweze kutoka kimaisha, kujikomboa kimaisha. Lakini kama itapatikana siku nyingine, tuje tuongelee namna ya kufocus na kumeki pesa. Yaani sio kwamba ukiokoka mtu ukose hela, uongo. Yaani Yesu moyoni, hela mfukoni. Sio mpaka hela sadaka unamuomba mama, unamuomba mke wako, unaomba mpaka watoto wako hela sadaka. Tufikie hatua watu tuliookoka tuwe mfano kwa watu. Mtu aliyeokoka na pesa, langu ni hilo. Siku itakapofika tuongelee swala kumeki pesa. Barikiwe sana. Mawasiliano ngoja tuangalie hapa chapchapu ambao mtanipata. 0607891220 mwisho. Sawa, mpaka kufikia hapo mimi niseme sina la ziada. Ulikuwa nami Dennis Matayo, usiku mwema pia.